Kimeumana. Imeweza kubainika kwamba Rais William Samoei Ruto hakupaswa kuwa mgombea mwenza wa Rais Mustafa Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi wa mwaka 2013, kwani waliweza kufanya ukarabati. Badala yake, Rais William Samoei Ruto mnamo mwaka huu wa 2013 alipaswa kuwa spika wa bunge la kitaifa kulingana na mipango yake Uhuru Kenyatta. Alafu kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipaswa kuwa naibu msaidizi wake Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi wa mwaka huo. Mtangazaji tajika ambaye ni Caleb Atemi aliweza kusema kwamba rais hata hivyo aliweza kugeuza mambo chini na kuweza kumumwagia Kalonzo Musyoka unga, kitu ambacho Kalonzo aliweza kusema kwamba ni kusalitiwa. Anasema kwamba wawili hawa waligeza kugeuza mambo mara moja na kuweza kuelewana kisiri na kuamua kumtembelea bwana Kalonzo nyumbani kwake, ambaye kipindi hicho alikuwa makamu wa rais wa Mwai Kibaki, kumvunjia habari zongeni kwamba Ruto atachukua nafasi yake aliyopaswa kuchukua kuwa mgombea mwenza wake Uhuru Kenyatta. Nikiweza kumhoji kipindi mazungumzo yaliendelea, aligundua kwamba mambo yaliweza kubadilika. Ruto aliketi kimya kimya huku Uhuru Kenyatta akisungumza. "Steven," Uhuru aliweza kunena, "tumeamua kwamba utachukua nyadhifa zingine ila sio zile za uraisi ama unaibu raisi." Uhuru aliweza kufunja habari hizo huku Kalonzo Musyoka akidua. Bwana Musyoka hakuweza kujua ni lini mambo hayo yaliweza kubadilishwa, kwani mara ya mwisho waliweza kuelewana kwamba Ruto awe spika wa bunge la kitaifa. Kalonzo Musyoka aliweza kuhoji kupitia kwa gazeti la The Standard. Mtangazaji huyo anaongezea kwamba baada ya Uhuru Kenyatta kuona mambo yamechacha, hali haikuwa hali tena katika eneo hilo ambalo chakula cha chajio ama ukipenda chakula cha sapa kilikuwa tayari kuandikwa. Bwana Kenyatta aliweza kusonga hatua chache nyuma na kuweza kuwasha kasigara kake na kuanza kupunga unyunyu na kuweza kukanyaga kambegu kake baada ya kuweza kumalizana nako kabla ya mkutano huo kuweza kuisha bila ya mafanikio. Maneno haya yote yanayotemwa naye mtangazaji Caleb Atemi yaliweza kufichuliwa naye aliyekuwa seneta wa Kitui bwana David Musila, ambaye alikuwa ni mwakilishi wake Kalonzo Musyoka katika muungano ambao ulitaka kuundwa kati ya Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka pamoja na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani marehemu George Saitoti. Caleb anasema kwamba upande wa Kalonzo Musyoka uliamua kukua mgumu kipindi Uhuru Kenyatta alikuwa ameanza kupanga mipango ya kuweza kumwanzisha bwana Ruto kwenye muungano huo, kitu ambacho kiliweza kufanya hata Saitoti kutaka kuweza kujisimamia kisiasa yeye mwenyewe. Uhuru Kenyatta, Ruto pamoja naye Kalonzo Musyoka waliendelea bila ya maelewano. Hata hivyo, ilikuwa wazi kuwa bwana Musyoka hakuwa anahitajika katika mrengo huo, na uvumi ukaanza kuenezwa kwamba Kalonzo alikuwa anafurahia wawili hawa wakiwa wanapelekwa kwenye mahakama ya ICC. Aliweza kuhoji bwana seneta David Musila. Kutokea hapo, bwana Kalonzo Musyoka aliweza kujiondoa kwenye uhusiano wake Kenyatta naye Rais William Samoei Ruto, kisha baadaye kuweza kujiunga naye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye aliamua kumuchagua kama mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi ambao waliweza kupoteza kuelekea kwake Uhuru Kenyatta, aliyekuwa anapeperusha bendera ya chama cha TNA na kile chama cha URP chake Ruto, baada ya kuweza kuelewana kwamba Uhuru Kenyatta kuwa kinara naye Ruto kuwa mgombea mwenza wake. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Hichi nicho kituo chako nambari moja cha Sam TV. Jina langu na famiga kama Sauti ya Taifa.